Unaisikia hiyo? Hiyo ni sauti ya ngoma. Ngoma zamani. Kipindi hicho unamkuta Mzee Njimba amezungukwa na ngoma takriban ngoma 4 mpaka 5. Ndio Njimba. Ni mtu mwenye kujiamini sana na ameamua kuzifanya ngoma kuwa ni sehemu ya maisha yake. Mdundiko, mdundiko, yele. Hata vidole vyako hivyo jamani. Hajakosea kakaangu kwa kurisiwe babu yake. Hakikisha umeshiba kulikweli. Maana unaenda kufanya kazi na babu yako kasumi. Huyu bado mdogo sana. Naona? Na tukifika kule atakuwa amechoka sana huyu. Na atalala. Sitolala. Kweli? Mimi nimeshiba. Lakini anaanza jumaniza kwa hongu wala ajachelewa. Lakini mina ushauri. Pale nizaulole, situma shule ya msini nzuri. Umeona vizuri kwa mba chumi ya kenda kusumbe shule. Shemeji. Mimi hapa sihani.
hatuhami kabisa? Sababu hapa ndipo nilipotokea mimi. Ah, najua. Au la unamtaka dada yako arudi? Niambie. Unirudishie mahari yangu tu. Utani mwingine huo mbaya. Eh? Mimi sikudhamiria kusema hilo. Nilikuwa nahitaji kutosha mimi. Sikwa uko sipo mimi. Najua ulichokuwa unataka kukisema shemeji. Maisha ndivyo yale. Sasa hapa wakati mwingine unapanda na chumi, lakini wakati mwingine unaporomoka. Madam. Ha? Hii ni mitihani tu, itapita. Ni kweli. Vipi tena shamba hiyo? Maana naona chumi kachenda kwa nadhani na jembe. Hiyo tena tunaondoka shambani sisi. Ah. Unakwenda. Kule anakuja. Umeona nje kusema? Nina shughuli nyingi za kufanya. Tangulia nitakukuta. Hai. Haya nini? Kuna bado kwa? Si nimekuelewa lakini. Nenda basi. Babu. Na mimi nitakuwa mrefu. Nategemea hivyo. Kwa sababu wewe unakuwa haraka sana. Kaba bunjinda, au wewe? Sijui. Lakini wewe una sehemu ndogo sana ya sisi sote wawili. Kwa hiyo Mungu ndio ataamua sasa. Sawa baba. Ah. Usaidie. Asogea kweli, kwa maana naweza nikambutua mda wote. Unaangana una kitamani chama chetu, na kweli? Vyama viko vingi, kuna vya siasa, kuna vyama vya waya na upana ungo usiku. Asa na hiki pia chama chetu hiki. I wishing you a good morning. Kipaina zaidi, njoo kazini kwangu. Good day. Babu. Hai, babu. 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 Nini? Kande. Lione kwanza. Utafikiri mtu vile. Aifu kama sio mtu mimi kijetu. Hivi unanitafuta nini mimi? Aifu wewe unatafuta kitu gani afa migogoro kama wewe? Sina kuona sio wewe hapo kwa hapo. Afa unatafuta kitu gani? Katika wanaume wote hapa kijijini, umekosa wanaume wengine zaidi mmeongo lumo. Sika nifuata mwenyewe, kapata ilibo wako shakambale wake. Mimi mbona tena usimlaumu hivyo, handsome boy. Unajua uchungu wa mume? Nikuulize wewe, uchungu wa mume ukoje kwa sababu wewe mimi sina mume. Kama haujui mume wa mtu ni sumu. Hiyo sumu ya nyoka ya kenge. Sasa mimi leo ndo nitakuonyesha. Hivi utanionyesha kitu gani afya migogoro wewe? Nakwambia hivi nitakuonyesha. Sasa hivi wewe afya migogoro wewe utanionyesha kitu gani mimi? Eti? Na hilo lisula mijicho utafikia unajembea umuumo. Unasema? Ndio. Hebu je. Ye. Kaya lako ile nitakuja kukuponza hivyo wakati wote muda wote unajua ninapokaa. Nasema acha. Acha. Nione kwanza. Nini? Unashindwa kumtimizia mume wako hivyo? Wewe. Wewe. Nini? Nione. Ona miji hicho ile. Wewe miji hicho. Ona. Miji hicho. Miji hicho. Ona. Una. Una. Wewe. Nagombea nini? Hivyo mzee wewe umekosa kazi. Umekosa kazi? Maneno haya yangu. Hai ngoma si yako mijani mpaka kichwani na kuhusu nini? Kimbelembele kafuko la shati. Eh? Ili ione kwanza. Acha usinifuatie patilie mimi wewe vipi hapo? Mimi anuni mimi. Achana na mimi wewe mzee. Maneno haya ya kwangu. Nakuuliza hivi. Hao wanagombea nini? Babu. Eh? Nakaribia kumkutana. Babu. Ndio tayari.
Nilikuwa naunda mtindo mpya. Mtindo mpya. Sawa. Kwamba Njimba ni kisima cha mitindo. Kisima cha burudani. Katika mtindo huu nataka mchezaji mzuri, safi. Nani huyo? Huyu ni Fatuma. Wewe bwana unaona sana wewe. Mimi nataka nini? Mjipange. Sawa eh? Sawa. Nataka mjipange. Ile Fatuma atakapokuja, basi nataka watu waseme kabisa kwamba Njimba kwamba Njimba ameona. Njimba katumia akili. Ndio maana watu wanasema mtu mzima dawa. Na sasa hivi sina muda kupoteza, ngoja nilianze hili swala. Vilivyo. Anachosema ili apige ngoma vizuri. Anataka mtu mmoja mzuri. Mtoto mpya. Pia. Nipe umbea naye. Fatuma huyo. Kapiga mwake. Yule mtoto alikuwa ananichefua akili. Kuna siku nilisema tu nitampambalisha na mzee. Basi leo nimewatayarisheni pombe yenu wenyewe ya ngoma. Mimi nakuelewa wewe bale wewe acha tu yani leo ni hivi tu ndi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 nd
babake naye. Babake nani? Naenda nalo maana sija kukuta umo umo kama komba. Ah, mito kiniache mimi si wako sasa si uache tulikae hapo bali tutalikuta. Shoto! Warare! Pale tuongee. Una mada zogani? Aibu mkeo kutukana mimi kisimani mwanake nini? Njamba vile je niacha tanguo. Hata Mzee Kondo shahidi. Kanitukana mkeo. Mwanamke mimi nimefanya nini huyu mwanamke huyu? Unafanya nini nini? Wewe si mtuma wewe. Mbona anakuwa na ujasiri kiasi kile vile anitukana? Sasa sikiliza nikwambie. Niache mimi nitamtia adabu. Mnisikia? Umtia adabu kitu gani? Umfanye mfundisha adabu kitu gani? Kwa nini mfundisha toka kule? Namtia adabu ili siku nyingine sikutukane mbele za watu namna hiyo. Kwa nini akiwa anafanya hivi? Usilie sasa bana, usilie basi. Sitaki niache, niache. Wewe kila siku unatukana mimi tu. Njamba nyotongoka. Wewe ni mimi namtia adabu mwenyewe wewe. Sitaki. Mimi nisemea kwa mimi hivyo. Nuni hapa zingekala kwa jambo macho ya tupu kwa jambo. Lakini kaolewa. Kuolewa una bigidili? Akutoka kugombana na watu mtimizi mmeo unategemea nini? Sitaki mchezo. Eh? Hivyo wapi goma? Sijui. Hivyo leo Jumangapi? Jumamosi. Leo Jumamosi? Ndiyo. Hivyo leo Jumamosi? Unajua ile goma wapi? Kwa mama sana bwana. Cha udela anatoka leo. Hivyo inakuwaje kijiji hiki? Hivyo kucheza goma bila nuni? Zingekala kwa jambo. Kwa ametoka.
ametoka hapa amesema anaenda kumsuka shoga yake. Naenda naenda kwani wakata kidogo dada. Mke wangu, kwa nini Fatuma anataka mimi kunipa ugonjwa kichwa? Sasa nitamuonyesha kama mimi ndo babake. Hawezi kucheza na sisi. Hawezi kucheza na sisi. Nataka kumuonyesha Fatuma kwamba yeye ni mtoto na mimi nitaendelea kuwa babake. Mimi sipendi kukuuza unayofanya. Naenda kukuonyesha huko. Maharage, mboga ya matunda. Kumkumbuka mpenzi wangu roho inadunda. Nasema maharage ni vijana. Sinajua mzee Njimba. Niliwaahidi kwamba leo nitatambulisha mtindo mpya. Sasa nataka kidogo. Okay, duara. Pakasema tuweke duara basi jamani. Tanua kabisa, tanua nataka liwe kubwa. Naona bana, tanua. Jamani mzee Njimba akisema duara muelewe bana. Tanua kabisa nataka liwe kubwa ili tupate nafasi ya kucheza. Ngoma hii hii Hondomola. Inachezwa na watu watatu. Kwamba anaweza kuwa mwanamke katikati na wanaume wawili. Sawa. Anaweza kuwa mwanamume katikati na wasichana wawili. Sasa. Jo basi na wewe jo pedawa. Jo. Na mwingine huyo kanona. Mbona? Jo. Ndio basi huko mpenzi Njimba akasema usogeze mnishike basi na nini bana. Naanza kupembeleza tena mapenzi huyu. Sawa. Njimba lakini ungenipa linuni bana. Jo. Nipa linuni jo. Unaona bana? Hai basi. Jo kijana. Jo kijana. Jo. Sasa kwamba kila mtu atamgeukia mwenzie. Sawa? Sawa. Bwana kati mimi napiga. Mimi mzee Njimba sina bwana. Usijali, unaweza kucheza na mimi baadaye. Utakaposikia pale kwamba mimi napiga ile babak mbak. Sawa. Sasa pale wote wale wanawake wanashika ile nguo zao hivyo, si ndio? Bwana nakatika. Unashuka. Sawa, tutulie kidogo sana. Ndio. Mzee Njimba kaniambia nicheze na nuni basi. Rubua suria basi rubua mbona kumkosa? Acha basi nicheze na nuni bana. Ah, sasa stari inaenda hivi. Nipeke ngacheze Hondomola. Nipeleke ngacheze Hondomola. Nasema nipeleke ngacheze Hondomola. Nipeleke ngacheze Hondomola. Tutu.
wewe. Unamwogopa mnyama? Msikilize Fatuma, ukitembea na yule mzee yule kwanza utapata wadhifa wa kijijini, utalinga na utakuwa na majibu. Oni. Matuma, tutuma. Niambie baba. Amerudi huko ndani mwanangu. Hebu nitie haraka. Fatuma. Sio kwa mwanangu babako anafika. Fanya haraka njoo. Sema kweli. Baba ndio. Wewe. Yetu baba kwa tunarudi nyumbani. Nini? Fatuma. Fatuma mwanangu. Ina maana unatudanganya hata sisi wazazi wako kuhusu hilo kweli? Mwanangu, ile ni ngoma ya hatari Fatuma. Ni ngoma mbaya ambayo haifai kabisa mwanangu. Baba same. Mwanangu. Hodi hapa jamani. Mukasa. Baba staki wale kuta kule. Eh, Mukasa. Jamani, habari za hapa. Na Bwana Kondo. Habari za jioni. Ah, karibu bwana. Mambo yanakwenda sawa sawa. Mambo yataendaje sawa namna hii kama unavyosikia namna hiyo? Njimba na Hondomola yake ameharibu kijiji kizima hiki. Kama hivyo ona. Angalie. Hanu wake za watu. Jioni yote hii badala kuwapikia waume zao chakula wale watoto nao wale chakula waogeshe walale. Ha, ndo kama hivyo. Inaelekea hata chakula wanaunguza majumbani mwao. Waume zao wanashindwa kupata chakula kilichokuwa sawa sawa. Mimi nitazungumza naye sasa. Sasa unajua kwamba mimi ni nani? Unakujua wewe nani? Sasa mimi ndio Njimba. Mimi nitazungumza naye. Sasa unajua wakati naomba ile ngoma nilikuwa nawaza na kufikiria katika kichwa changu. Kwa
yoyote katika kijiji hichi ambaye anaweza kucheza vizuri ndomoa kama wewe Fatuma. Sasa sasa nimekuona hapa nimefurahi sana. Kwa hiyo wale basi ucheze kidogo. Unataka kucheza? Ndio, lakini nataka sana. Kwa nini? Kesho jua likichomoza tu tutataka kwenda shamba mimi na mama tukapande mahindi. Yaani una taarifa kwamba mimi Mzee Njimba mimi nataka kuleta mbegu katika kijiji hichi? Mbegu gani? Ah, Fatuma, usitake kujifanya ujui. Sasa hilo tusiende sana huko. Sasa sasa kwa mimi nataka ucheze japo kidogo. Yaani Fatuma, basi ucheze kidogo alafu ilivyo sasa Fatuma. Ni Fatuma wewe ni mrembo. Fatuma wewe unavutia. Na uhakika kabisa Fatuma unaweza ukacheza ngoma vizuri kuliko wasichana wote. Sindio? Sasa Mzee Kondo. Mbona naelekea una mawazo sana? Ni lipi linakusumbua? Ubana mdogo yuko wapi? Anakuja sasa hivi. Ni lipi linalokusumbua mume wangu? Mbona una mawazo? Umemkuta? Anasema naleta. Tutaongea nitakaporudi. Haya mwanangu. Baba mdogo. Karibu sana katika ima yangu. Watano, tano. Nitakukata mtama, afu mtama nitakukata mtama original. Unajua mtama original wewe? Kuna mitama miwili, fake na original. Mtama fake siku zote wa kubahatisha tu. Na testi kwa napa huyu kama umekata mua. Umezoea kuniona mtani huko. Sawa. Sasa katika vile vyama ambavyo nilikuwa nikwambia vile vyama vile. Iki chama kimoja hapo. Karibu katika imani yangu.
Afu wasalimie sana wenzio wa aina yako. Chezea mimi wewe. Mimi ndo kingalu. Nimekuja kumwandikisha mjukuu wangu shule. Sasa nataka kujua taratibu zikoje. Kwanza cha kwanza nataka tumtambulishe kwa kumjua yeye. Mimi naitwa Chumi. Naitwa Chumi. Mm-hmm. Okay, nashukuru sana. Inatakiwa tumtambulishe kwa mwalimu wake wa darasa, atakwambia kwamba mwanafunzi huyu anatakiwa ingie saa ngapi, masomo yake. Nadhani hilo ndio itakuwa jambo la msingi. Huyo bwana tutampataje? Alikuwa hapo darasani lakini natumaini nimemwona anakaa kipita. Je, hujakutana naye nje? Kuna mtu nimepishana naye. Au unamaanisha huyu jamaa wa hovyo hovyo huyu anayenuka pombe? Ndio huyo huyo. Huyo huyo hovyo hovyo lemuana ndio huyo. Sasa ndio. Mnakuaje mnaruhusu afundishe watoto katika hali kama hii? Unajua? Mwaka jana hapa kulikuwa hakuna kabisa mwalimu kuweza kufundisha. Kwa mantiki hiyo basi. Huyo umuonaye ndio mwalimu wa shule hii na ndio ambaye tunamtegemea katika kufundisha. Anafundisha somo gani? Huyu anafundisha karibia masomo yote. Sasa huyu mtu hayupo. Unatusaidiaje mwalimu? Hapa tutaanza kumwandikisha lakini kuna ada ambayo unatakiwa ilipiwe hapa ni 50,000. Eh? Ndio. 50,000? Ndiyo. Mbona mzee umebadilika ghafla? Kwa nini 50,000 mwalimu? Wakati serikali inatuambia elimu ni bure. Wewe mwalimu unaniambia 50,000 kumwandikisha tu huyu. Ni kweli. Kumwandikisha mwanafunzi ni 50,000. Ila masomo yote ni bure. Hiyo 50,000 mwalimu mimi sina. Sasa kama ni hivyo, mimi nadhani nenda kajipange. Utakapokuwa tayari, ningekuomba ukaje ndio ujumwandikishe kijana wako. Nazi bei yake. Nazi shilingi 400 baba. 300. Wewe mzee vipi bana, tumekwambia nazi shilingi 400, kama una hela ondoka basi bana. So lazima ununue nazi hapa bana. Unapanga bei bana wewe vipi bana? Ondoka basi bana kama unataka kununua nazi bana. Njimba huyo Njimba, mamuona Njimba. Ah, Mzee Njimba. Baba! Baba Njimba. Mzee Njimba huyo. Karibu. Ngeme nimetoka Shinyanga. Sitawahi kuona mtu anapiga ngoma kama wewe. Wewe ni hatari, wewe kiboko. Unampinzani bwana. Unampinzani. Kana janja kidogo basi. Hauna mpinzani baba. Mimi nakwambia wewe kiboko. Mimi nakwambia Mzee Njimba, wewe kiboko Mzee Njimba. Mzee Njimba wewe hatari nakwambia. Wewe Mzee Njimba wewe kiboko. Mimi nakwambia beba hiyo yote yako hiyo. Mzee Njimba wewe bwana, wewe unanichanganya mimi wewe Mzee Njimba. Kijana. Ndio baba. Msijali. Sasa sawa. Ndiyo mzee. Msijali. Tafurahi sana. Mzee Njimba, sema baba nikwambie kitu kimoja bana. Kwa unapiga ngoma wewe pale. Watoto wazuri wanakuja bana. Kidume. Jembe Njimba. Njimba. Una mpinzani baba. Wewe mwisho. Nimejaribu kumwandikisha Chumi kwenye shule ya kijiji. Kai. Wao watu wenu hao wametaka rushwa ya shilingi 50,000. Hilo balaa kubwa. Sasa ukafanyaje? Nilijiondokea tu. Ila wewe ndio unayetakiwa ulishughulikie hilo. Si unakumbuka? Mimi nilichojaribu kufanya ni kumnunulia sare zake za shule, viatu na jembe kama tulivyokubaliana. 1,050.
Lakini si tatizo, kwa sababu jana usiku katika ngoma nilipata kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba mimi nitasaidia hapo. Sawa. Ila na mimi pia nilikuwa nataka tuzungumze kuhusu swala hilo hilo lile la ngoma. Ehe. Kwani jana ulikuwa ndio mwanzoni lakini. Ila kwa kweli nilichokiona mimi sikukipenda. Basi nadhani itakuwa ni mtazamo wako na maoni yako, kwa sababu Hondomola ni ngoma ambayo imepamba moto katika kijiji hiki. Na kila mtu ukipita unasikia Hondomola, Hondomola, vijana wanafurahia. Sasa najua. Lakini sio sahihi. Kondo, usijifanye wewe mtu wa staa sana. Sawa, hebu niambie, unajaribu kufundisha nini kwa miondoko ile? Wewe ni mtu unaheshimika sana hapa kijijini, watu wanakutegemea uwaongoze. Sasa ukichagua njia ya uongofu au dhambi, hiyo ni juu yako. Lakini kaa ukijua Njimba, njia yoyote ile utakayopita, watu wote watakufuata huko huko. Kwa hiyo unanipa changamoto. Mimi Njimba nimefahamiana na wewe muda mrefu sana. Kwa hiyo siogopi kukuambia kile ambacho unatakiwa kuambiwa. Njimba, hakuna haja ya wako kubishana. Wakwe ni sawa sawa na uzi, ukivuta sana hatimaye ukatika. Sawa. Mimi nadhani bado hujanielewa sawa sawa. Mimi sikuingilii katika shughuli zako. Nataka tu nikupe mawazo yangu. Sasa wewe ukiamua kuyachukua hewala. Kama hutaki pia ni sawa. Lakini ngoma zako zinawafanya watu wasiwe waadilifu hapa kijijini. Kondo, mtu yoyote atakayejaribu kuniingilia katika ngoma zangu, sitoitwa Njimba, ataniita jina langu la utoto. Sawa. Mimi nimekusikia. Nimekusoma, kumbe ni wewe Njimba. Mzee Kondo katangaza vita. Ametangaza vita? Ametangaza vita Mzee Kondo eti. Yaani mzee huwa ni siku zote ni mkorofi tu. Yaani ni mkorofi, anaelewa kabisa huyu mzee kila siku ni mkorofi. Kwa nini lakini? Nimegundua Mzee Kondo ni mtu ambaye anapenda kufuatilia mambo ya watu na si kufanya mambo yake. Na sijui ni kwa nini. Ni kwa nini? Nilichokigundua, Mzee Kondo ni wivu. Ni wivu, si kitu kingine. Sasa. Mimi nakwambia Mzee Njimba, kesho asubuhi tunaamka sisi, tunakwenda nyumbani kwake, tunakwenda kumpasha ukweli. Tunampitia mkola asubuhi. Na akipisha tunamkata kichwa. Tusifike huko. Unanichanganya bana Mzee Njimba bana, unamtetea bana Mzee Kondo bana. Unamtetea sana Mzee Kondo Mzee Njimba. Sasa. Mzee Njimba anapenda kumtetea Mzee Kondo, sasa mimi nakwambia bana. Sasa. Na sana sawa. Sawa. Mzee Njimba. Kuna jambo la msingi nataka niwaambie. Kama mnakumbuka niliwaambia kwamba kuna mbegu nitazileta.
zile mbegu za kisasa zile. Mm-hmm. Zile mbegu karibia zinafika. Sawa eh? Sawa sawa mzee. Ila samani nitaka niseme kitu kimoja. Mzee, nimegundua kwamba wanakijiji walikuwa wanazisubiria kwa hamu kubwa sana hizo mbegu. Na bila shaka zitaunzika kama njugu. Kwa hiyo ile taabu ya kushinda muda mrefu shambani, si kulima, kupalilia. Nafikiri sasa itakuwa inaondoka. Tatizo sio hilo sasa mzee Njimba, mimi nakwambia sasa. Tatizo hiyo mbegu yenyewe itakayokuja kuleta hapa kijijini atayapinga hayo. Mimi nakwambia sasa. Nimeona mbali. Atayapinga. Ila kwa fitina zake inawezekana akafanikiwa. Atayapinga kwa sababu hayo mbegu mzee Njimba umeyatoa mjini na mbegu ya kisasa hayo mapembejeo hayo. Tunayajua sisi hayo. Kwa sababu yeye ni mzungumzaji. Na napenda kuongea sana. Anaweza kaongea. Hilo nalijua. Lakini mwache aseme. Sawa. Sasa mimi mzee Njimba nakwambia kitu cha ukweli. Sasa mzee Njimba, mimi hapo kwenye paswali moyo sasa naanza na nimeamua sasa. Nafunguka nakwambia ukweli leo. Mimi mzee Njimba nakupenda. Na nikirudi Shinyanga mzee Njimba nakuletea sagamba, ng'ombe likubwa. Tongue, but now, who's a tongue? That's what I came back into the tongue. Not really, but kama hali imefika kuwa ya namna hii, kwa kweli kijiji kinakuelekea siko. Walikuja mpaka kwangu wale. Wanataka mimi kunitoa roho. Kondo, nataka nikuulize. Wewe najua kabisa wewe na Njimba watoto wenu wameoana. Ndio. Ni tatizo gani linafikia mpaka mfikie kufukuzana wewe na Njimba? Mwenyekiti nisikilize. Amenitumia vijana, unaona? Eh, angalia. Wamenikimbiza pori lote hili. Na huku nikikufunulia mgongo huu nimechanika vibaya. Bado hujibu swali langu. Pamoja na yote. Chanzo hapo lazima kuna kitu kimejificha Kondo. Nyinyi wenyewe viongozi mnajua. Kijiji hiki tulikuwa tukipiga ngoma nzuri tu. Ngoma ya Mdundiko ilikuwa ina mafunzo. Ilikuwa inafundisha vijana namna ya adabu, namna ya hekima kuishi na watu. Ilikuwa inajenga maadili Mdundiko. Lakini sasa hivi Njimba hata sijui katoa wapi mtindo huu wa Hondomola. Hondomola inaharibu kijiji na nyinyi mmekaa kimya tu. Kwanza hata viongozi mimi nadhani mshaondoka. Kondo. Eh. Unajua unaongea na mwenyekiti huko chini ya ofisi ya serikali hapo. Sawa. Mazungumzo yako naomba iwe na kwa ya kituo. Ninakuelewa. Sasa nasema hivi, tulishakusikia. Mashtaka yangu nimeshaleta kwa uongozi. Kwa hiyo nyinyi mtakaa muamue. Kuna mtu bwana anakuja kuleta mashtaka dhidi yako wewe. Kwamba wewe bwana unaharibu maadili ya kijiji. Anakuja kushtaki hapo kazi yako wewe naye. Nataka kusema ni Kondo. Ndio huyo huyo. Ah. Unapo kwenda kushtaki chochote kuhusu Njimba. Sisi kama vijana wake tutashika bunduki. Hiyo ndo nakwambia sasa. Kondo ana wivu wa maendeleo ya Mzee Njimba. Afu sikia mama yetu, Mzee Njimba sio mbaya. Mzee Njimba mtu mmoja mzuri. Mimi nitafanya kila linalowezekana. Hata siku usifungwe. Wewe sasa hivi naacha kwanza sheria ichukue mkondo wake. Lakini hutofungwa. Mimi nilijua kwamba ipo siku moja Kondo atanileta katika baraza. Sasa jamani, nadhani sote tumesikia maelezo kuhusu kesi hii ambayo ni ya kifamilia kati ya
Mzee Kondo na Mzee Njimba. Niko baraza limefanya dhamira kubwa sana kujua tatizo la kesi liko wapi. Na tumetoa maamuzi kama yafuatayo. Sasa naomba usikilivu na maamuzi ambayo yatakayotolewa hayapaswi kupingwa na mtu yoyote yule. Si kwa mshitaki bwana Kondo wala mshtakiwa bwana Njimba. Baraza limekaa na kuamua kwa maamuzi yafuatayo. Kwamba ngoma za Mzee Njimba hazina madhara yoyote kwenye kijiji chetu. Sasa kwa kuwa Kondo umemdhalilisha Mzee Njimba. Nasikia. Seka nasema anakudhalilisha usio. Saa, kawuru kwa msimchomaya kili. Bada wetu umabana nini maana mambo. Kana ya kumtambele za watu bana hapa bana. Asa mimi nato ushauri tu. Kijana naomba tusikilizane. Kwa kuwa umemchafulia jina Mzee Njimba, Kondo inapaswa ulipe fidia 50,000 kabla ya siku tatu. Skrizeni. Leo mtu asiyekuwa na pesa awe na pesa leo pombe kilabuni kwangu. Bora! Mimi nakuulizaje mwenyekiti? Hiki kijiji mnakipeleka wapi? Haki iko wapi? Nimeleta mashtaka na ushahidi wote. Wahuni wa Njimba wamenichana chana humu. Wewe haki ya kijiji mnaikipeleka mnapeleka wapi? Mnafanya nini? Haiwezekani mimi sikutendewa haki. Kwa akili gani alionayo Njimba hatuvuruge sisi wana kijiji wote hapa kijijini? Kwa akili ipi hiyo? Mpumbavu kabisa huyu. Poa. Mzee Kondo, yani hili tusikubaliane nalo kabisa. Kondo, nakwambia. Nataka nini? Ngoja. Kuja mama.
nimefanya nini kustahili haya? Na kwa nini Mungu kutufanyia hivi? Dada yangu. Hebu naomba kwanza unyamaze. Kumbuka haya yote ni mapenzi ya Mungu tu. Mapenzi ya Mungu shemeji. Kweli, lakini hatutakaa hapa milele. Ni kweli shemeji yangu. Najua kwa kilichowakuta. Hamjisikii vizuri. Lakini mimi na mpango. Mpango gani shemeji? Wewe unajua kabisa kwamba mwanae yule marehemu Kabirigi alikuwa amemwoa mwanangu Tausi. Naye marehemu vile vile. Sasa unakuja kufanya unyama wa namna hiyo kunichomea nyumba au kwa sababu hapa hakuna tena ule muunganiko? Sasa anaona hii hatuna maana tena. Hatuna undugu na yeye. Kafanya kitendo cha kinyama kabisa. Mimi shemeji pale Kimbiji. Kimbiji mimi ndio kila kitu. Utafutaji wangu wote huko Kimbiji. Familia hii inakula kwa sababu ya Kimbiji. Sasa hebu niambie shemeji. Hapa Geza Ulole mimi nitaanzia wapi? Mimi nawapa pole sana. Na ndio maana nasisitiza kusema kwamba ni mapenzi ya Mungu. Tushukuru Mungu kwamba mmefika Geza Ulole leo mko salama. Muazima, Chumi uko salama, nyinyi pia wenyewe mko salama. Mimi kwangu nimefarijika sana. Tuachane masuala ya vitu vingine huko. Sasa hivi tunachotakiwa kuangalia ni kujenga maisha upya. Kwamba yaliyotokea tuachane nayo. Na yule mtu sio tena mtu wa kumfikiria sana. Babu nimenasa. Babu. Huyu vipi? Babu. Au vipi? Babu. Wewe nani alikuleta huko? Anakuambia upande pande kijana. Wewe ni tundu bwana na wewe sana tundu. Mpaka wapi? Nimepaona nyumba kanivoka badilisha. Nimekaona. Nimebadilisha, nimekapaka rangi kidogo. Sasa nikasema shemeji Kondo nikuzungushe uone mazingira ili uje kaone kaka nyumba. Nafikiri katakufaa kuishi na hapo kwa muda. Shemeji. Sio katanifaa, panafaa. Kwa hiyo umeridhikana hapo kabisa shemeji. Katakufaa kabisa. Kwa dhahama ilo nikuta Kimbiji? Naam. Pananifaa shemeji kabisa. Basi mimi nashukuru kama umepasa nipana kufa. Lakini vile vile kuna ili eneo la heka 5. Mimi na kashamba kale heka 5 niko kuonyesha. Nikasema kama kakipata mkulima hodari basi kaendeleze. Nikasema kwamba labda za wewe shemeji yangu au hata mtu mwingine. Lakini kabaki kwenye himaya ya familia. Lakini shemeji? Unaniweka bahala pagumu sana. Pagumu kweli. Kwa nini shemeji? Wakati nimeongea na wewe vizuri tu. Sasa hebu niambie shemeji. Kwa wema wote huu unaonifanyia. Umenikabidhi nyumba. Unaniachia shamba la eka 5 niliendeleze. Nitakuja kukulipa wewe fadhila gani? Nitakuja kukulipa nini? Kondo. Haya yote mwache Mwenyezi Mungu ndo atakayeamua hili swala. Kweli? Kabisa. Sikio kwa ya kwa chakona ya kupika na makoroga ya kupika na nuni, nuni na ya kupika, mwiki yake.
mume wangu. Mimi nafikia tu yeye kunitajia na nanunu ndani. Wale nchi, unapiga kelele, anakwambia sitaki kula anachoko chako wala. Mimi nakuheshimu mume wangu. Angalia hata kwenye ngoma siendi. Wewe unajua kucheza ngoma na wana uendi. Wewe unajua kucheza ngoma. Nuri ndio anajua katika. Wewe wewe una kaburi hapo. Wewe una kaburi hapo ndani. Na bila kaburi. Na kuandalia chakula na kufulia. Naangalia afya yako mno. Pamoja na wewe. Basi. Ale, tata. Dume la mbegu. Acha. Wewe bwana wewe. Anipe taarifa. Mzigo. Eh? Mbegu. Wewe. Eh bwana. Yaani hizi ndio zenyewe. Yaani hapa sasa hivi. Kumba, sijui, mahindi, maboga, maboga, mihogo, nyanya, yaani kila kitu. Kwa hiyo sasa hizi, inapanda tu. Hizi sio kupanda, yaani hizi unatupia tu. Unatupia tu, yaani unatupia tu. Zinaota zenyewe. Wewe unakuelewa? Sasa ngoja. Hizi mpe mkio kidogo anaweza kupanda hizi. Sawa sawa Njimba. Subiri kwa. I'm going to go to the house. Sio mwanamke tulikuwa tunakutarajia. Sio mwanamke bora kabisa. Sawa. Kwa hiyo mwanaume bora ni yule anayetoka nyumbani asubuhi anasema anaenda shamba na kuja kukaa baa hapa na mwanamke huyu anakunywa naye pombe. Huo ndio mwanaume bora. Sasa wewe kama mwanamke bora ungekuja kwa kilabuni bwana. Hapo sasa. Nimekupata wewe mume wangu. Sasa nilishakwambia mimi nichonge na mdango wa mpumbavu bwana. Uwe bwana. Mume wako nyumbani huko. Asikia wewe nenda bwana mimi singa kutoa makofi au mpaka barabarani huko mpaka nyumbani. Hata kuku ana msikio. Ngoja sikia ngoja. Kimu hayo takataka hiyo. Tulia sio uone sasa. Ona uko mimi najifambisha. Hata paka na mbuzi. Anaua, anaua. Nenda bwana huko bwana. Kilanga yule kilanga namponza.
kuishi. Unapozikaribia ngoma kifua, unakinyanyua. Sasa haya. Hizi mshakumbia. Sasa itakuwa ni rahisi. Sawa. Watuma. Unafikiri mimi ninajisikiaje unapotenda matendo kama haya? Haijalishi. Nisamehe mume wangu. Yawezekana nimekuwa fedhuli kwako. Lakini na mimi ni mwanadamu, ninaumia. Najisikia vibaya unavyonitendea vitu kama hivi. Mama kabiri. Wale siwavuti, siwaiti. Wale wanakuja wenyewe. Wale ni mashabiki wangu tu. Ni kweli ni mashabiki wako. Lakini kwa nini mashabiki wako huja usiku tu? Na kwa nini mashabiki wako ni wanawake tu? Najua watu watasema nini. Lakini hivyo ndio Njimba anapotakiwa kuishi. Sasa Njimba ni maarufu sana katika kijiji. Na nimeshakwambia kwamba wale ni mashabiki wangu wakubwa. Sawa. Niaba ya familia ya Mwalimu Kingaru. Wao wanasema wanatoa shukrani kubwa sana kwa nyinyi yote mliohudhuria katika msiba huu. Toka siku ya mwanzo ya msiba mpaka leo hii tunamzika ndugu yetu Mwalimu Kingaru hapa. Wanasema hawana cha kulipa, ila mwenye uwezo wa kulipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala pekee yake. Ndugu zangu, kama tunavyojua kwamba Mwalimu Kingaru toka amekuja katika kijiji chetu alikuwa ni mtu ambaye anashirikiana na watu. Kwa hiyo kama alikuwa na matendo yake, basi hayo anajua na yeye mwenyewe na Mungu wake. Tunachotakiwa sisi tumuombe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema malipo ya mtu mbaya anayalipa hapa hapa duniani kwanza, halafu baadaye wanaenda kukutana khera mbinguni. Kwa hiyo kinachotudanganya ni pumzi, ndio maana tunakuwa na roho mbaya kama alivyosema shekhe hapa. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba tupendane kama alivyosema shekhe hapa, na Mwenyezi Mungu kama alivyosema shekhe ameagiza kwamba mtu anapofariki tumzike kama hivi tumemzika. Kwa mimi ndugu zangu, ninaomba tushirikiane kwa niaba ya familia na kwa niaba yangu mwenyewe, tushirikiane ndugu zangu, kwa sababu leo ndugu yetu tumemzika watu wengi. Je, kama angekuwa naishi na watu vibaya hivi angezikwa na watu wengi kwa namna hii? Kwa tujifunze kuwa na roho nzuri, tujifunze kushirikiana ndugu zangu. Sasa mbona unaondoka kati watu bado hawajamaliza kuzika Mzee Njimba?
Mzee Njimba, hata kama inakuuma Mzee Njimba, ungesubiri kwanza watu akamaliza kuzika Mzee Njimba ndio ukaondoka. Watu wanatuelewa vibaya kijijini. Sasa mimi nikuambie sasa, Mzee Njimba, ungerudi Mzee Njimba, ukasubiri watu akamaliza kuzika Mzee Njimba ndio ukaondoka. Mzee Njimba, hapa tukitoka hapa kuna msiba mwingine umetokea huko, nakwambia ule mama, lazima tuende tena kwenye kuzika Mzee Njimba. Roya nyuma kupoteza kingano. Asala. Asala. Asala Mzee Njimba. Asala. Yanyuma sana. Mzee Njimba, wana tuchanganya wana sisi Mzee Njimba. Mahabari ya malaloni sisi tu bana, afu natuwacha peke yetu bana. Habari za vifo ni za kawaida sana kwenye kimbiji ya leo. Lakini waliotambua madhara yajayo walilazimika kuhama kabisa. Hakuwa hivi tangu zamani. Lakini tangu tumempoteza kijana wetu, amekuwa ni mtu hatari sana. Sijui kama kuna msichana atasalia hapa kijijini. Sasa Mama Kabilige, ndugu yangu, wewe unataka kwenda wapi? Maana hii hali kila sehemu ipo. Nataka nikimbilie geza urori kwa wake zangu. Labda ninaweza nikapata msaada. Mama Kabirigi, mimi nakuomba uende naye Fatuma. Eti nini? Ni kwa faida yake Fatuma, mke wangu. Au uko sahihi? Niko sahihi. Naomba kwa usalama wake na kwa faida yake. Bora uende naye kwa kipindi kifupi. Hali hapa kijijini kama unavyoona imekuwa mbaya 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 sana. Katutoke tukenyewe miaka kaka moja, nyika kitupotea. Binti, mimi nimekwisha kusamea kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wale ninaowaongelea. Kimi sijafanya chochote. Na utofanya tena. Mimi nasema nenda kajiandae, kachukue begi lako la nguo, uondoke na Mama Kabidhi. Nenda kajiandae, bavu. Macho kama ungwa na ndimu. Kwa nini unakuwa ukali hivi? Hata kwenye kikao cha amani mume wangu ni ukali ukali tu. Mtoto anatakiwa anapoambiwa na mzazi wake pale pale anatekeleza. Ah, lakini umezidi sana bwana. Mama Kabirige, mimi nashukuru sana. Kwa kweli kama unavyojua katutukini ndio kaka kamoja. Kama katapotea kaka toto, tutakuwa wageni wa nani sisi? Inaumiza ukipoteza kijana. Pole. Pole sana. Sisi tumekuja tuzungumzie matatizo yanatokea kijijini hapo mzee wangu. Ani kutokana kwanza na mambo ambayo yanakuwa yanaendelea hapa kijijini. Watu wamekuwa wanakufa ovyo. Hiyo ni moja. Kingine kwamba hapo kumekuwa kuna magonjwa mengine yanajitokeza, sisi kweli hata kuyajua sisi hatuyajui. Naona kama wametoka kuzika na wao wao. Naumia sana mimi moyo bana. Achana na hayo mpenzi Njimba. Watu wamepanda mazao yao hapa sasa hivi, mamiezi yanazidi kupotea tu. Mamiezi yanakwenda. Mamiezi yanakata hivi, yanaondoka. Lakini mazao ya watu hayataki kupea Mzee Njimba. Oh. Saidie baba. Ni kweli mzee. Vifo vimezidi. Paka nguvu kazi inapotea. Mimi nafikiria labda tumeachiwa lana na Mzee Kondo.
Nini? Mzee Njimba, kuna haja kumtafuta Mzee Kondo. Ili weje sasa? Sasa Mzee Njimba, jamani, tuelewaneni kidogo basi jamani. Sawa, mimi najua kwamba yule Mzee Kondo wengi hatumpendi hapa kijijini. Hiyo ni kweli. Lakini yule mzee tangia ameondoka hapa Mzee Njimba, mambo yamevurugika. Mambo yamekuwa mabaya. Maisha yamekuwa magumu. Na yule mzee atakuwa na siri kama kweli atakuwa katupa laana yule. Ninakwambia akia Mungu ni roli na niume mimi. Unanichanganya yule. Ah. Hivi. Mtu aliyechomewa nyumba hapa kijijini. Mliyemtimua hapa kijijini. Hivi kweli aje kuwasaidia? Ndio. Tunaomba usitolewe vibaya. Ni kama ushauri wetu tu. Ulikuwa tu ni ushauri Mzee Njimba. Naweza kama itaonekana kwamba haiwezekani basi. Kwa sababu ulikuwa ni ushauri tu. Tatizo leo ni nyinyi mnaogopa. Lakini nasema hivi. Hili nyinyi niachieni. Nikalale nalo. Sawa sawa? Sawa sawa. Alafu nitakuja kuwapa jibu. Sawa sawa? Hivyo ndivyo Njimba alivyoendelea kuiendesha kimbiji. Lakini Geza Ulole ni tofauti sana na kimbiji. Sasa nataka wote nyinyi mjisikie kama ndugu wa nyumba yetu. Eh? Kwa kadiri mtakavyoweza. Sawa sawa? Sawa. Haya. Karibuni sana. Asante. Karibuni. Na jinsi hali inavyoendelea kuwa mbaya. Sidhani kama sisi tutakuwa ni wa mwisho wa kugonga hodi mlangoni kwako. Wako wengi watakuja. Wako wengi. Hali ni mbaya, matukio mabaya yameongezeka. Sana. Na wewe sio wa kwanza. Hey. Eh? Lakini pako kimya. Pako kimya kwa sababu wengine wamekwenda mashambani. Wengine wanapika chakula. Eh. Huyo Mama Tausi. Mama. Na wewe uko huko? Ndio, shema. Maraba. Sasa siku nzuri sana. Asante. Asante. Sanakula na bibi. Huyu naye kamwona kwa kweli. Mjukuu. Ananikumbusha kimbiji. Tulia kwanza nikwambie. Mimi. Vipi babu yangu? Anaendelea kupiga ngoma? Ndio anaendelea kupiga ngoma. Lakini sema watu ni wachache sana. Kama watu wachache sana. Kwani wana kijiji hawapendi kucheza ngoma? Pia wanapenda, lakini sio kama ile ilivyokuwa mwanzo. Kwani babu hawezi kupiga ngoma? Mbona unauliza hayo maswali? Nakuuliza ndio. Kwani nisikulize? Ah, kwani wewe unapiga ngoma? Napiga ngoma, lakini sio kama babu Njimba. Takuwa mrefu. Takuwa kama babu Njimba. Ukiwa mrefu kama babu Njimba? Ndio. Hivi kabisa unaanza kabisa utamfikia babu Njimba wewe? Ndio. Ufupi huo. Nitamfikia. Ya maana kunisimamisha kote hapa kuniambia maswala, lakini wewe una hakika utafika kama babu Njimba wewe? Ndio, nitakuwa hivi mpaka nikuwe nitamfikia. Kwa ufupi wako mpaka umfikie babu Njimba? Ndio. Afu bwana wewe naye, Mungu akubariki.
Jamila, una tatizo mpenzi? Una tatizo. Basi usiniogope mwanangu, unaweza kuongea na mimi. Niko namkumbuka Lumu. Unamkumbuka Lumu? Lumu alikuwa anafaa mimi. Hakuwa mlevi. Hakuwa mpenda wanawake. Mimi nimetoroka nyumbani kwa ajili yake. Sasa hivi naona aibu kurudi nyumbani. Hivyo namkumbuka aliyomkuta mwanangu Tausi? Hapana. Sikiliza Jamila, maisha ni kama matokeo na inabidi ukubaliane nayo. Sisi ni wakubwa, tumetokea huko huko, umeelewa? Ndivyo ilivyokuwa enzi hizo, wakati Tausi alifunga ndoa na kabirigi wa Njimba. Sote tulifurahi sana, tulijua wameanza maisha mapya yenye amani na furaha. Na kweli walipendana sana. Kama asemavyo Njimba, jasiri hachi asili. Alimtaka kabirigi afuate nyendo zake. Mwanamume anahitaji mambo manne. Sasa jambo la kwanza kujiamini. Sasa jambo la pili, upeo. Mwanamume anahitaji upeo. Jambo la tatu, mwanamume haingiliwi. Jambo la nne, kichwa chako ndiyo serikali yako. Sawa. Ushakuwa. Umekuwa baba. Nataka utambue kwamba hii ni zaidi ya biashara. Sasa na ni haki ya uza wako. Nalitambua baba. Tena nalijua vizuri sana. Haikuchukua kipindi kirefu mpaka mwanangu kuugua ugonjwa wa ajabu. Babe mwangu. Mimi sitapona tena. Naomba nitulie. Sina maneno hayo mume wangu. Naomba tutie mtoto wako. Mimi naomba sana. Naomba sana. Naomba nini? Kwa mtoto nitulie mtoto wangu. Naidi. Naahidi mume wangu. Kabirigi wangu, kumekweli.
kweli mume wangu kabili kumbe kweli. Kabili kwa. Miezi michache baadaye. Tausi alipata maradhi yale yale. Dalili zile zile. Na kufariki dunia. Lakini walituachia Chumi. Jambo la mwanangu, inabidi tukubaliane na matokeo. Hakuna haja ya kumtafuta mchawi. Ulikuwa ni kunamkia mara mbili mbili. Afu mbona una hema hivyo? Mwenzio Fatuma yuko? Ipo huko na bongoloja bongolonyo anaambia twende tutembee faster ili tufike. Aya, anatembea kidogo mimi nikamua nimpite. Sasa unafikiri Fatuma anaweza kukimbia kama wewe? Ndio. Ujaoga. Utachalini utundu wako. Hebu niangalie vidole hivi vilivyoesha kwa ajili ya kukufulia wewe. Oh, tundu hii kani inanibana. Na shati inanibana. Sasa nitafanyaje? Hebu nenda zako bwana wewe. Wa. Ishi hapo hapo. Hiyo basikeli unaenda nayo wapi? Eh? Atakuwa anaenda kucheza. Anaenda kacheze wewe kama wewe. Hakuna kitu hiyo basikeli. Umenielewa? Ukirudi hapa una makovu mwili mzima. Umenielewa? Nenda kacheze peke yako. Basikeli iache hapo. Nafikiri wajua bakora ilivyo. Chukua basi. Shemeji. Naam. Niambie shemeji. Kwanza usiende usikira. Mm. Usiwe na jazba yoyote. Wewe nenda, chukua chumi, rudi tuondoke. Yeah. Mimi nataka tu nijue huyu amefuata nini huku. Sawa. Eh. Alafu kingine. Jitahidi mzee Njimba pale sikuone. Ah, huyu mjinga hata akijua, hata akijua. Ah. Mimi hicho ndo sitaki. Ninachotaka ni ustarabu tu. Sawa. Tufanye ustarabu. Nenda, mchukue chumi, rudi naye, tuondoke. Sitaki uende kule uanze kuzusha mambo mengine.
Haya, mimi nielewa shemeji. Nimekuelewa shemeji. Namchukua tu mara moja tuondoke. Nani hapo? Marhaba. Mambo vipi? Mwalimu tumemkuta? Ya, mwalimu yupo. Yupo. Vizuri. Ah, sawa. Karibu. Mwalimu. Mwalimu. Unaitwa? Babu, ngoma tangu. Vipi jamani? Naona mko kwenye mazoezi mazuri. Nimesikia kufanika huko mbali. Marhaba. Baza leo nzuri tu habari za hapa safi. Shikamo. Marhaba. Habari zaidi. Ah, sawa. Jambo babu. Marhaba, ujambo? Ehe. Ah. Bwana naona mko kwenye shughuli. Mm. Jana umeanza kwanza mazoezi kidogo. Sasa huyu hapa anaitwa Chumi. Chumi. Eh, ananisumbua sana kwenye swala la kujua ngoma. Sasa nikasema leo jioni hii nimlete kwako hapa. Kwa mwalimu nimkabidhi ni angalau ajifunze na yeye ngoma. Lakini mbona bado mdogo sana? Huyo. Ah. Ana kipaji kweli kweli huyo. Yeye mwenyewe anaonekana mtundu kweli huyo. Kweli mtundu sana. Nipigie kitu chochote ninachokifahamu. Sasa. Sasa, leo tukapiga pamoja? Hebu twende. Anza. Kwangu sasa umehitimu. Asante. Sasa umehitimu. Asante, asante. Na hii ngoma kabisa. Bas. Huo ndo ukawa mwanzo wa safari hii iliyonifikisha hapa nilipo. Mamnango matendo. Sasa.
Mdundiko, mdundiko, yele, zote Njimba alitamani sana kupiga hatua kwa kila akifanyacho, lakini hakutambua kuwa kila hatua alipiga kuna vingi alikanyaga. Thank you.
Mzee Njimba, maisha ubadilika. Nimeshindwa kukaa kwa amani mrefu sana. Nilikufikiria unaishije. Nikaamua nije kukufuata. Beza Urore ni kuzuri sana. Beza Urore kuna kilimo, kuna maendeleo. Na Mzee Kondo amekuwa ni mtu mzuri sana. Hana kinyongo na sistema. Ninakuomba Mungu, twende Geza Urore. Sitaki. Nishasema sitaki kusikia Kondo. Sawa. Wewe sulitoroka. Sulitoroka. Endelea kutoroka. Sasa Njimba atabaki kimbeje. Njimba atafia kimbeje. Sawa. Basi kama utaki kwenda kuishi na Kondo, tuende kwenye serikali ya kijiji ukajiandikishe kule, tukae Geza Urore. Umri umeenda, umezeeka, na mimi nimekuwa mtu mzima. Kijiji angalia kilivyochoka. Mimi nitaweza kufanya nini au wewe? Nguvu kazi yote ya kijiji imekwisha. Vijana wameteketea. Hatuwezi kukiendeleza kijiji. Hatuwezi. Nimerudi kwa ajili yako. Nimekuja kukutafuta wewe. Mimi nikwambia ukweli, kama hutaki kwenda Geza Urore, mimi sitaweza kuendelea kukaa hapa. Unanihuzunisha moyo. Hapa ndo anaishi Mzee Kondo hapa. Nimefika, karibu. Tafadhali tunamuomba. Shikamoo baba. Shikamoo. Niwasaidie nini? Mzee Kondo, sisi tumekuja hapa leo tusaidie Mzee Kondo. Mzee Kondo kwa kijijini hali ni mbaya. Mzee Kondo mashamba ambayo alikuwa ameacha, wewe Mzee Kondo amebaki kwa misitu tu. Mzee Kondo hali imezidi kuwa mbaya. Mzee kijiji kimebaki tangu. Mzee Kondo anasaidia baba. Saidia Mzee Kondo baba. Baba. Kuna yake nani hao? Ni wale vijana waliochoma nyumba yangu kule Kimbili. Mzee Kondo samee baba. Mzee Kondo baba. Baba, Mzee Kondo, mimi naongea na wewe hapo kwa watu wamekufa. Mzee Kondo Luma ameondoka. Kingaro ameondoka Mzee Kondo. Mzee Kondo yule Mzee Njimba yule unamwona kwa na mwili mkubwa, amekuwa mjinga tu. Ampaka mafimbo tu hii Mzee Kondo. Unajua Mzee Kondo hapo na watu wana goje kwa hapo nje. Unahitaji msaada wako kubwa sana tuna kufanya. Mzee Kondo hapo enzi unavyotuona baba. Naumwa. Nakwambia baba sio yeye tunaumwa. Alisema anatuletea mambeko mambeko yenye ndo hayo sasa. Hakuna chanuni wala nini, imekuwa nunicha. Mzee Kondo. Nuni alikuwa mrembo wa kijiji. Mwangalie sasa, hata kuangalika. Mmempeleka hospitali. Baba. Anza sasa. Wewe. Mbeni huyu tumpeleke hospitali. Tena hala.
mama. Usijali utapona, sawa? Kono. Utapona. Mzee wangu, vipimo vinaonyesha kuwa huyu mgonjwa wetu ana ugonjwa wa kifua kikuu. Toba. Na wasiwasi kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Dokta Wana, huo ni uongo bana, Dokta Wana. Mimi nakwambia dokta, huo unaosema wewe nani dokta, huo ni uongo, kwa sababu dokta kwenye kijiji chetu sisi hakuna mambo hayo bana. Mambo ya ukimwi katika kijiji chetu hakuna. Huyu nuni dokta atakuwa amelogwa. Mimi nakwambia wewe tu utakuamini. Huyu mzee sisi tushamwomba samahani, mbona jamani huyu? Wewe mwambie tu Mzee Kondo amsamee bana. Mbona sisi tumeshaomba samahani lakini jamani. Kwa kweli hilo ni la Mwenyezi Mungu. Tumwachie yeye. Mimi sijui. Lakini kama tukithibitisha ya kuwa ana virusi vya ukimwi, basi tutampatia madawa yatakayomfanya aishi vizuri, na kama atafuata utaratibu na atazingatia ushauri na saha, basi mambo yatakuwa mazuri. Na vipi kuhusu mumewe na huyu mgonjwa? Amepatwa na masaibu gani hasa? Mume wake na nuni. Sasa mume wake na nuni, daktari, si ndio alikuwa anaitwa Rumo? Mama yake na huyu nuni alikuwa anaitwa Rumo, na wenyewe walikuwa wanapendana, lakini Rumo alifariki miaka mingi. Kwa maana sisi tunakwambia huyo kalogwa. Mimi nakwambia daktari, tuelewe basi bana daktari bana. Unajipendana sana. Daktari. Sawa. Basi kama ndio hivyo, tunaomba mumpime basi ile leo tupate majibu yake. Unajua nini daktari? Daktari hawa sio hiyo wanayosema. Kuna mtindo ambao wao waliupenda sana katika uchezaji wa ngoma. Bado kuna mavidi yanachanganya bana dokta. Mimi dokta, mimi nakwambia kuna mavidi yanachanganya, kwa sababu dokta, hivi unataka kutuambia kabisa kwamba hili ugonjwa linasababisha na kucheza ngoma hivi? Na maana tunapocheza ngoma tunapata ukimwi? Hapana. Mtindo huu hawa wanaupenda sana. Ni mtindo ambao mwanaume huyu mmoja anacheza ngoma na wanawake chungu mzima. Na mwanamke mmoja vile vile anacheza ngoma na wanaume chungu mzima. Na wanafanya mapenzi ovyo ovyo hawa. Kama vile mchezo wa karata tu. Anabadilisha. Sasa msilaumu ngoma. Laumuni wacheza ngoma. Muda mrefu sana umepita, lakini mpaka muda huu hawa watu hawajai kupatana. Inabidi ujitahidi waungane, waelewane. Sasa ninachokitaka kukifanya ni kwamba lazima patikane mtu wa kwenda kuongea naye. Hivi nyinyi tunamjua Mzee Njimba au tumemsahau? Yule mzee jinsi alivyokuwa kiburi, jeuri, afanya ni mbishi, hakuna hatuweza kumkubali mtu yote mwingine. Mimi nakwambieni hilo tatizo mwanzo hakuwahi kuwa nalo. Ushanifahamu? Kinachotakiwa mimi sasa hivi ni kukaa na kuongea na Mzee Kondo tu basi. Mzee Njimba hapa hawezi kumsikiliza mtu yote tofauti na Mzee Kondo. Ndio mtu pekee ambaye anaweza kuongea naye. Lakini sasa kwa hasira alizokuwa nazo Mzee Njimba, Kondo akakaa vibaya atauawa. Kwa hakuna cha Njimba, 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 Njimba.
Kabiriki mwanangu. Chumi mjukuu wako. Shikamo babu. Ina maana hukunitambua kabisa? Hapo mwanzo sikukutambua. Nifanye vizuri kuniona kabla sijafa. Babu, unamaanisha nini kusema kabla hujafa? Hebu jaribu kujenga taswira nyingine mpya kabisa ambayo itakuja kuleta furaha katika maisha yako. Mimi niko pamoja na wewe. Sidhani kwa sababu niliwafukuza wote ambao niliona wananichukia, nikawakumbatia wajinga na wapumbavu. Walikuwa naona wananiunga mkono na nyota. Babu, mimi hayo yote nayafahamu. Babu Kondo alishawahi kuniambia vitu kama hivyo. Kondo. Ndio. Kondo ndio alikutumoja. Hapana. Sikutumwa na mtu aina yoyote. Ila mimi mwenyewe nimejisukuma nije nikuone. Chumi. Nakusikia baba. Siwezi kubadilisha uongo ukawa kweli. Babu, mimi nachokuomba kitu kimoja. Hebu naomba niruhusu. Niruhusu nilishughulikie swala. Sina chochote. Mimi si mzima Chumi. Sawa. Shukrani. Babu, mimi nimekuelewa vizuri sana. Kama utaniruhusu, mimi na uwezo wa kukusaidia kwenye hilo. Mimi nachoamini kwamba wewe ni mzima kabisa. Siko sawa, Chumi. Siko sawa. Vipi? Kuna mtu hata aliniona hapa? Hakuna mtu alikuona. Oh. Eh. Bibi yako mama kabiri inaye kaondoka. Ah, ni muda mrefu tu uliopita. Babu. Sisi hapa kwetu geza ulole. Watu wote inatulazimu kufanya kazi.
Sasa utakapomaliza nitakuwa tayari nimeshakuandalia chai. Hicho ndicho nachostahili kufanyia. Sawa sawa. Sawa sawa. Hiyo ngoma usikaze sana. Sababu nahitaji kuimba usiku wa yoka. Babu. Leo mimi nataka mimi na yetu tuongozane. Tuna tukafanya mazoezi ya ngoma. Papa. Zo babu. Nimechoshwa. Babu. Kipindi kile nilikuwa bado. Kwa nacheza ngoma ile ya kitoto. Unaelewa babu? Lakini sasa hivi nataka twende nikakuonyeshe jinsi gani nilivyoweza kukomaa. Sitaki watu wajue kwamba nipo geuza kuna. Nini kinachokuchekesha? Babu. Haina haja. Kinachotakiwa wewe ni kujibadilisha tu. Na hakuna mtu ambaye atakugundua. Sahihi, sawa. Hicho ninachokifanya ndio sahihi baba.
na hii ngoma ndio ngoma sahihi inayopaswa kupigwa kwa jamii. Sijui ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeingia kwenye kichwa cha Njimba, lakini nashukuru kwa wewe kunikumbusha hili. Nafahamu niliwakosea na najua nilikukosea pia. Naomba unisamehe sana. Naona aibu, napata fadhaa leo nikiangalia watu waliokuwa wengi hapa. Ni watu ambao tulikuwa nao kimbii, lakini wakakimbia baada ya yale matatizo yote. Naona aibu machoni mwao. Babu, hapa wote, wanadamu wote tuna dhambi. Hakuna asikuwa na dhambi. Lakini sifa ya mwenye kufaulu ni kwamba inafika wakati anajua kusamehe, kusahau na kuendelea na maisha ya kila siku. Kwa hilo ondoa hofu. Njimba. Hali yako? Oh, Kondo, Kondo. Siku mwana. Buheri. Kondo, mimi na wewe tumejuana siku nyingi sana. Najua. Mimi na wewe ni marafiki wa siku nyingi sana. Kondo, watoto wetu wameoana na wakatuachia Chumi. Chumi. Sasa nasema kiukweli, nakuomba radhi kwa yote bwana. Yote yale niliyokufanyia. Tusameane ndugu yangu. Shaka. Usijali. Nashukuru sana. Si hofu kabisa. Ndio. Karibu. Karibu. za neema kimbe. Tulikuwa tunafanya nini? Sawa ni sawa, lakini kabla ya yote hayo bwana mdogo, vipi kuhusu kimbiji? Kimbiji iko haja ya kufanya kitu fulani. Haya, twende. Haya ndiyo maisha stahili ya kimbiji. Maisha ni kila aina ya mlolongo wa shida, matatizo na kila lililo baya.
wanadamu wote na wengi asilimia kubwa hukosea. Lakini mwisho wa siku wanahitaji kuwa na furaha. Mimi na wewe sote kwa pamoja tunahitaji maisha yenye furaha kama hivi ambavyo Kimbiji leo ilivyo. Kwa hiyo nakukaribisha wewe na mimi kwenye mwisho mzuri wa maisha yenye furaha. Karibu sana nyumbani. Walipata majanga.